Karibuni katika mapishi. Leo nitaonyesha jinsi ya kuchuja kunde za kupika kwa ajili ya kupikia bagia. Kwa hapa naandaa bagia za kunde. Nimeroeka kunde zangu tangu jana jioni na sasa hivi ni asubuhi fulani hivi saa 5 kuelekea saa 6. Kwa nazitia maji alafu nazichuja na chujio. Kwa hiyo kuna baadhi nilikuwa nishachuja. Kama hivi zinakuja juu, zinajionyesha. Ukiweka maji, maganda yanapanda juu. Yakishapanda juu unachuja hivi. Kwa maganda yote yanaingia hapa. You see? Unaweka tena maji mengine, lakini unakuwa kama unazimasaji kama hivi kwa ajili ya kutoa maganda. Unaona? Kuna wengine hawatoi kwa sababu wanaona hizi ni kunde nyeupe. Lakini ni wewe tu, choice yako utakavyoamua. Unachuja tena. Unaona? Kuna baadhi ya kunde zitamwagika hapa. Unazitoa, unazikosha. Hii ndio njia rahisi kwangu mimi nayoona kwa ajili ya kuchuma. Unaona maganda yetu? Haya hapa. Utaendelea hivyo mpaka utakavyoona umetosheka. Unaona? Tukutane jikoni. Asanteni. Na karibuni tena, please subscribe my YouTube channel, Millen Mimi.